Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Karibuni wapendwa watazamaji wetu wa Elmi TV katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu kwa mtazamo sahihi wa dini tukufu ya Uislamu. Katika dakika chache tutakazokuwa nayo ndugu yangu mtazamaji katika siku ya leo, tutazungumzia moja miongoni mwa tabia mbaya sana za hatari sana ambazo zipo katika jamii yetu na zenye madhara makubwa sana katika jamii. Nayo ni tabia ya dhulma. Dhulma, watu kudhulumiana. Hii ni tabia ambayo imeenea kwa kasi sana katika jamii yetu. Na chanzo kikubwa cha tabia hii ni watu kutomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni watu kutokuwa na imani kwamba kuna siku moja mtu atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ataulizwa alichokuwa amekifanya na atalipa haki ya yule aliyemdhulumu. Kutokana na kufifia kwa imani hii ndani ya nafsi zetu, ndio maana tumejihalalishia sisi uwezo wa kuwadhulumu watu wengine kwa nguvu tulizonazo, kwa vyeo tulivyonavyo, kwa fedha ambazo tunazo, kwa ujanja tulionao, kwa elimu tulionayo, kuwadhulumu haki zao. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hatuamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuamini kwamba kuna siku tutasimama na kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dhulma ni jambo baya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, basi msidhulumiane. Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi yake hatomdhulumu kiumbe wa aina yoyote, lakini naye anatuambia vile vile, basi na sisi tusidhulumiane, kwa sababu dhulma ni dhulumati ya yaumul qiyama. Dhulma itakuwa ni visa vingi kwa siku ya kiyama. Mtu atakuwa hana kitu cha kulipa isipokuwa amali alizozifanya yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahusie na niusie nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuache tabia ya kudhulumiana. Watu wanadhulumiana katika biashara. Wako partners, wako washirika, watu wawili, anaamua kumdhulumu mwenzake na kwa sababu hana ushahidi, anaruka kabisa kwamba hana haki yake aina yote. Watu wanadhulumiana katika mashamba, watu wanadhulumiana katika mipaka ya mashamba, watu wanadhulumiana mishahara. Mwajiri anawadhulumu watu walioajiri mishahara yao kwa sababu wana shida, hawezi kumfanya kitu chochote, ana uwezo, anafahamiana na watu wengine, anaamua tu kukataa kuwalipa. Lakini vile vile waajiriwa wanawadhulumu matajiri zao kwa sababu nafasi walizokuwa nazo wanazitumia kujinufaisha wao, wanawaibia mali zao kwa njia ya uongo, na mwisho wa siku anamfilisi au anamdhulumu tajiri yake. Kwa hiyo dhulma imeenea katika jamii yetu kwa kiwango kikubwa sana. Na hichi ni kiashiria sio kizuri ndugu zangu, ni kiashiria cha kukanusha kwamba iko siku tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi italipwa kile ilicho kichuma. Wala yudhlamun, na siku hiyo hakuna mtu atakaye dhulumiwa. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ukimdhulumu mtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua haki ya mtu yule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika dua ambazo hazina kizuizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dua al-madhlum, ni dua ya yule aliyodhulumiwa. Na riwaya nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iogopeni dua ya aliyodhulumiwa kwa sababu haina kizuizi baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama huyu aliyodhulumiwa ni kafiri, umemdhulumu kafiri, lakini atakapoamka akasema ewe Mwenyezi Mungu, akaomba hata mbuyu au mlima, asimombe Mwenyezi Mungu, akaomba dini yake, mizimu yao, akasema nimedhulumiwa, atakayemsikiliza ni Mwenyezi Mungu wa haki ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa upande wake mpaka atoe haki yake irudi kwake. Kwa hiyo ndugu zangu, dhulma hailipi, bali dhulma inaangamiza. Tujihadhari ndugu zangu na kudhulumu haki za watu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu anaelewa ulichokifanya na atakuja kuilipiza hiyo dhulma siku ya hisabu.